Tunaingia katika mwezi mpya wa mwisho wa mwaka. Huu sio mwezi mpya wa kawaida. Ni mwezi mpya unaofunga mzunguko mmoja wa maisha na kufungua mzunguko mwingine. Hii ni new moon inayokuja kabla ya mwanzo wa mwaka mpya, ikiwa ni kama daraja kati ya uliokuwa wewe na yule unayeandaliwa kuwa katika mwaka unaofuata. Tarehe 20 mwezi huu wa 12 kuanzia mida ya saa 10:43 usiku tutaingia katika msimu wa mwezi mpya, au tunasema mwezi mwandamo. Huu sio mwezi mpya wa kawaida. Upekee wa kwanza kabisa wa new moon hii ni kwamba ni new moon ya mwisho kabla ya kuingia mwaka mpya. Sasa hii ina maana gani kiroho? Kila new moon huwa inakuja na mwanzo mpya, lakini new moon au mwezi mwandamo wa mwisho wa mwaka huwa unabeba jukumu la kipekee kabisa, ambapo jukumu hilo ni kufunga mikataba ya zamani ya nafsi, kufunga maumivu yasiyosemwa, kufunga mizigo ya kihisia iliyobebwa kwa muda mrefu. Na ndio maana watu wengi watakutana na hisia nzito ghafla. Usishangae katika new moon hii utajikuta unakumbuka mambo ya zamani, unalia bila sababu ya wazi, kutaka kuwa peke yako, kuhisi umechoka kiroho na sio kimwili. Sasa hayo sio mapungufu. Hizi ni dalili kwamba nafsi yako inafanya usafi, inageuka nyuma na kuangalia mwaka mzima mambo ambayo imeyapitia na inataka kuyasafisha na kuanza upya. Mwezi huu mwandamo unakuja na swali hili hapa: ni kitu gani hutaki kukibeba na kwenda nacho mwaka unaofuata? Hebu jiulize moyoni mwako, kisha akili yako na hisia zako zitakujibu. Pia mwezi huu mpya utaleta mabadiliko makubwa ya kimtazamo. Sio lazima ibadilishe mazingira yako ya mara moja, lakini itabadilisha jinsi wewe unavyoona, yaani jinsi unavyotazama maumivu yako, watu wako wa karibu, pamoja na safari yako ya maisha. Kitu ambacho kilikuwa kinakukasirisha sana kinaweza kikaanza kukuachilia. Yaani kama kulikuwa na jambo linakukera sana katika maisha, new moon hii inakwenda kubadilisha hiyo hali. Na kitu ulichokuwa unakifosi kinaweza kuanza kukuonesha kwamba hakikuwa chako. Inawezekana ulikuwa unafosi mahusiano, inawezekana ulikuwa unafosi biashara, ulikuwa unafosi mahusiano ya kijamii na watu. Sasa new moon hii inakwenda kukueleza kwamba acha kufosi hivyo vitu, havikufai. Huu ni mwezi mpya wa kipekee ambao unakufundisha somo moja kubwa sana, kwamba sio kila kitu kinachokuuma kinakuumiza, vingine vinakuandaa kwa ajili ya safari mpya. Na pia mwezi huu mwandamo unaweza kusababisha watu wajihisi wanapata mawazo mapya ghafla, na wengine watataka kubadilisha mwelekeo wa maisha yao, na wengine wataanza kujifunza kitu kipya. Yaani utajikuta tu ghafla unatamani kuanzisha biashara mpya, au unatamani kuachana na kitu cha zamani ambacho ulikuwa umekizoea sana, alafu ukatamani kuanzisha kitu kipya. Na pia kwenye suala la mahusiano utajikuta tu unatamani kuachana na mahusiano ambayo yalikuwa hayakufai, mahusiano ambayo yalikuwa yanakutesa sana. Emotional intelligence za watu wengi zitakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Yaani utajikuta hautaki tena kuwa controlled. Yaani kama ulikuwa na mtu anakucontrol kwamba sasa hivi ulie au sasa hivi ucheke, uwe na furaha. Sasa new moon hii inakwenda kusema basi, sasa ni mwisho wa mateso. Sitakubali tena kuwa controlled. Nataka kuendesha maisha yangu mimi mwenyewe. Hizo ndizo hisia ambazo watu wengi sana watazipata katika mwezi mwandamo huu wa mwezi wa 12. Na pia katika mwezi mwandamo huu, chochote kile utakachokiweka moyoni mwako katika kipindi hiki kitaanza kukua taratibu katika miezi ijayo, yaani namaanisha katika mwaka unaofuata. Na ndio maana ni muhimu sana kuweka nia safi, kuepuka maneno ya kujilaumu, na pia kuepuka hofu zisizo na msingi. Jitahidi sana usivuke mwaka ukiwa na hofu au wasiwasi wa aina yoyote, na wala usiruhusu mtu wa kuingizia hofu. Hofu ndio chanzo cha kufeli kwa mambo yako. Kama kuna nia umeiweka ndani yako,
unatamani kuwa mtu fulani katika mwaka unaofuata, basi hakikisha hiyo nia unaisimamia kwa ujasiri na imani kubwa. Usiruhusu mtu yeyote akutetereshe au akutie hofu. Mwezi huu mwandamo utawagusa sana watu ambao wamevumilia mambo mengi kimya kimya, wamekuwa imara kwa watu wengine, lakini wao wenyewe wamejeruhiwa ndani ya mioyo yao. Wamekuwa wakisubiri mabadiliko kwa muda mrefu sana. Sasa katika mwezi huu mpya, universe inasema hivi: nimekuona. Hata kama utaona mabadiliko hayaji mara moja au kwa haraka, tambua kwamba nguvu ya mabadiliko tayari imeachiliwa. Nguvu ya mwezi mpya au mwezi mwandamo itadumu kwa muda wa siku 3, yani tarehe 20, 21 na 22, na effect ya nguvu zake watu wanaweza wakaendelea kuifeel kwa mpaka siku 7, yani wiki moja. Sasa katika mwezi huu mwandamo, universe huwa haizungumzi kwa maneno, bali inazungumza kwa dalili. Kwa hiyo zipo dalili ambazo watu watazihisi katika mwezi huu mwandamo wa kipekee wa mwisho wa mwaka. Dalili ya kwanza ambayo watu wengi wataipata ni hisia nzito zisizo na sababu ya wazi. Yaani utajikuta tu unataka kulia au unataka kukaa kimya, yaani hutaki kuzungumza na mtu yoyote yule. Utajikuta unakumbuka mambo ya zamani ghafla. Utajikuta haueleweki na watu walio karibu na wewe. Hii inaweza ikampata mtu yote yule ambaye anaamini katika nguvu za universe au haamini au hazijui kabisa nguvu za universe. Hivi vitu huwa vinawapata watu wengi pasipo wao kujua kwamba hizi ni nguvu za universe zinazohusisha mambo ya kiroho. Asa unakuta mtu anaamka tu ghafla anakuambia leo sijisikii kuzungumza chochote. Au mtu anaamka anajikuta tu yupo na depression, analia tu muda wote na amejifungia ndani. Sasa unaweza kusema huyu mtu pengine ana matatizo ya akili, lakini la hasha. Hizo ni dalili za universe kwamba nguvu ya new moon ya mwisho wa mwaka ipo kazini na tayari imeshaleta effect kwa watu. Na hii huwa inatokea kwa sababu new moon hii huwa inachochea kumbukumbu zilizohifadhiwa ndani ya nafsi. Kumbukumbu ambazo hazikuwahi kushughulikiwa huwa zinaibuka ili ziweze kuachiliwa, uweze kuanza safari mpya. Na universe inasema hivi: usipigane na hisia, zisikilize. Yaani kama utajisikia kulia, wewe acha, lia unavyoweza. Usije ukapambana na kujizuia kulia, hiyo haitakusaidia, bali kulia na kuachilia hisia zako zote ndiko kutakako kusaidia. Na pia katika mwezi huu mwandamo, baadhi ya watu watahisi kuchoka bila kufanya kazi nzito, watajisikia maumivu ya kichwa au shingo, usingizi mwingi au kukosa usingizi kabisa, na pia kuna baadhi ya watu watapata mabadiliko katika hamu ya kula. Unaweza kujikuta unakula sana au hujisikii kabisa kula. Hizo ni dalili za mwili kuendana na mabadiliko ya nishati ya new moon. Mwili huwa ni wa kwanza kupokea ujumbe kabla akili haijauelewa. Kwa hiyo usiogope na wala usiwe na hofu yoyote. Na pia new moon hii itagusa sana fahamu zetu za juu. Kwa hiyo baadhi ya watu watajikuta wanapata dalili kama kuota ndoto zilizo wazi na zenye ujumbe. Kuna watu watajikuta wanavutiwa ghafla na sala au kufanya maombi. Kuna watu watajikuta wanataka kufanya tafakari au kuingia katika tafakari ya maisha. Utajikuta unataka kuwa peke yako ili kujisikilizia. Utajikuta unahisi kama kuna kitu kinaitwa kutoka ndani yako. Yaani kuna kitu fulani kipo ndani yako, sasa wewe unahitajika kwa ajili ya hicho kitu. Hizo ni dalili za kiroho. Na ukiziona, hiyo ni ishara kwamba nafsi yako inapanuka na inakwenda katika viwango vingine kabisa. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, je, nifanye nini baada ya kuona hizi dalili au baada ya new moon ya mwisho wa mwaka kufika? Naomba nikwambie kitu kimoja. Hii sio new moon ya makelele au ya sherehe za nje au ya kukutana na watu wengi. Kikawaida new moon huwa ni wakati wa kwenda kukutana na watu wapya. Lakini hii new moon ya mwisho wa mwaka ipo tofauti kabisa. Ni new moon ya ndani. Sasa unachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza kabisa,
Andika nia zako au tunasema intentions. Andika unachotaka kuanza, unachotaka kuachilia na aina ya mtu unayetaka kuwa. Haya mambo inatakiwa ujiulize wewe na nafsi yako na sio na mtu mwingine. Na usiandike kwa hofu. Andika kana kwamba tayari umeshaungwa mkono. Andika kwa ujasiri mkubwa na imani kubwa. Jambo la pili, jitenge na kelele za nje. Punguza kukaa katika mitandao ya kijamii, mijadala isiyokuwa na tija na watu wanaochosha nishati yako au vibration yako. Hii itakusaidia sana kuisikia sauti yako ya ndani. Hapa kinachotakiwa ni wewe kuisikiliza sauti yako ya ndani. Moyo wako unataka nini? Na sio kuwasikiliza watu wengine. Wewe ndiye unayejua maisha yako mwenyewe. Unajua umepitia nini? Ni machungu kiasi gani umepitia? Ni maumivu kiasi gani moyo wako umepitia? Kwa hiyo wewe ndiye unayejijua na sio mtu mwingine yoyote. Jambo la tatu, fanya tafakari au tunasema meditation. Unaweza ukatumia hata dakika 10 za ukimya. Hizi zinaweza zikafungua ufahamu wako mkubwa. Na unatakiwa ujiulize, nifanye nini sasa? Yaani katika hayo mambo ambayo umeandika, unataka kuwa au unataka kitu fulani kitokee katika maisha yako. Kaa katika tafakari ya kina, kisha jiulize, unatakiwa kufanya nini? Usifanye maamuzi ya haraka kwa hasira, usilazimishe majibu, usijilaumu kwa mambo yaliyopita, usilazimishe watu kubaki maishani mwako. Nyumuni hii inataka uachie na sio ushikilie. Kila kilichotokea kilikuwa ni maandalizi. Kila kilichokuuma kilikuwa ni somo kwako. Sasa ni wakati wa kuanza safari mpya ukiwa na ufahamu mpya. New Moon ya tarehe 20 mwezi wa 12 ni lango. Sio kila mtu ataliona, lakini wale wanaojisikia kwa kina wataelewa. Kama umefika hapa na kutazama video hii, tayari upo kwenye mzunguko wa mabadiliko. Amini hivyo. Usiogope kuachilia. Usiogope kuanza upya. Universe ipo upande wako. Kama umepitia kuvunjwa moyo, kusalitiwa, kuachwa, kupoteza mtu au ndoto zako, New Moon hii inasema ulikuwa hauadhibiwi, bali ulikuwa unaandaliwa. Maumivu uliyopitia hayakuwa ya kukuangamiza, bali ni kwa ajili ya kuvunja nafsi ya zamani, kukuondoa sehemu isiyo halisi na kukurudisha kwenye ukweli wako. Katika kipindi hiki cha New Moon unaweza ukahisi uchovu wa kihisia unaoambatana na amani ya ajabu. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba jeraha lako linafunga mlango. Sasa unakwenda kuianza safari mpya, safari yenye matumaini na furaha. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa nguzo ya familia, ulikaa imara ili wengine wasianguke, ulificha maumivu yako ili kulinda watu wengine, Universe inakuambia ujumbe huu hapa. Sasa ni zamu yako kupumua. New Moon hii inataka uachie wajibu usiokuwa wako. Uache kuokoa kila mtu. Uanze kujichagua bila hatia. Acha kubeba majukumu yasiyokuwa yako. Kwa kufanya hivyo, haimaanishi kwamba utakuwa mbinafsi, bali utakuwa ni mtu mkweli, ni mtu unayejijali na kujipenda kwanza. Na hiyo sio dhambi na wala si kitu kibaya, bali ndivyo inavyotakiwa. Watu wengi mnaumia kwa kubeba majukumu yasiyo ya kwenu. Watu wengi mnaumia kwa kujitesa kwa ajili ya watu wengine. Kama unahisi umekwama, haujui uanzie wapi, kila kitu kimesimama, New Moon hii inakuambia usilazimishe mwelekeo. Ujumbe utakuja kwa kupitia wazo la ghafla. Yaani utajikuta unapata wazo la ghafla, mtu mpya atakuja maishani mwako, utapata ndoto au ishara ndogo. Kwa hiyo katika kipindi hiki kuwa makini sana na ishara zinazokujia. Usipuuzie ishara hata moja, hata kama ishara hiyo ni ndogo kiasi gani. Na kama wewe ni mzazi au mlezi, hisia zako zinaathiri kizazi kijacho. Maamuzi yako yanafungua au kufunga milango ya watoto wako. Na Universe inasema hivi, heal for them, not just for you. Yaani inamaanisha kwamba jiponye kwa ajili yao. Yaani kwa jinsi ambavyo wewe utajiponya hisia zako,
ndivyo ambavyo na kizazi chako kinapona. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo hisia zako zinapona, ndivyo ambavyo watoto wako na kizazi chako kijacho kinapona. Kwa hiyo jiponye hisia zako. Acha kubeba mizigo isiyokufaa. Acha kushikilia maumivu ambayo tayari yamepita. Huu ni wakati wa kuvunja mizunguko ya maumivu ya kifamilia, kuacha kurudia makosa ya wazazi wako na kulea kwa ufahamu na sio kwa hofu. Acha kukiri kwamba familia yetu ina laana hii au familia yetu ina mikosi. Hapana, vunja hiyo nguvu. Jitangazie ushindi kuanzia leo. Nenda kinyume na makosa ambayo yalifanywa na wazazi wako au na ndugu zako. Kwa sababu makosa hayo yalifanywa na wazazi wako, haimaanishi kwamba na wewe unao uhalali wa kuyafanya hayo makosa au wewe ukiyafanya ni sahihi. Hapana. Nenda kinyume na kila aina ya laana. Nenda kinyume na kila kitu kibaya ambacho kimetokea katika familia yako. Kila kitu kizuri kianzie kwako. Unaweza na inawezekana. Hata kama familia yenu haina historia ya kumiliki gari, anza kujitamkia kwamba nitaanza kumiliki gari katika familia yangu. Nita break zone katika ukoo wangu. Na amini kwamba kwa jinsi ambavyo unajitamkia na unavyoamini, ndivyo itakavyokwenda kuwa, na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Waliofanikiwa ni binadamu kama wewe, ni watu wenye nafsi na roho kama wewe. Kwa hiyo kama kwao iliwezekana, na wewe kwako itawezekana, tena kwa kishindo kikubwa sana. Kama umeamua kuacha kazi, kuacha uhusiano, au umeamua kubadilika na kuwa mtu mpya, Universe inakuambia mwanzo hauhitaji uhakika, unahitaji ujasiri. Ondoa hofu zote zilizoko ndani yako. Hata kama unaogopa, endelea. Amini kwamba unaweza, na unao uwezo wa kusimamia kile unachokiamini na unachokipenda. New hii haichagui watu kwa bahati. Inagusa wale walio tayari kubadilika kutoka ndani. Kama ujumbe huu umekugusa, hiyo ni ishara kwamba uko tayari kwa hatua inayofuata ya maisha yako. Kama utajikuta unapata msukumo kutoka ndani yako wa kufanya kitu chochote kile ambacho nimekitamka katika video hii, basi tafadhali sana na kuomba ufanye. Hiyo ni sauti inayotokana na vibrations zako za ndani, na yeyote yule atakayetazama video hii ni lazima vibrations zake ziinuke. Kwa hiyo isikilize hiyo sauti na uifanyie kazi. Huwezi kujua ni lini mafanikio yatakuja kwako na yatakuja kwa staili gani. Sekunde moja tu inao uwezo wa kubadilisha maisha yako yote na historia yako yote ikabadilika. Kwa hiyo usijidharau kwa mahali ambapo upo sasa. Hapo mahali ulipo sasa, pasikufanya ukakata tamaa au ukajidharau na kujikatia tamaa kwamba wewe ndio basi tena, wewe ndio tayari maisha yako yameharibika. Hapana, bado unayo chance ya kubadilisha maisha yako. Kuja tu katika channel hii na kutazama video hii tayari ni hatua mojawapo ya kuianza safari mpya ya maisha yako. Haujaja hapa kwa bahati mbaya. Upo hapa kwa kusudi maalum. Uwepo wako hapa una maana kubwa sana. Universe huwa inafanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Naomba niwatakie kila laheri katika msimu huu wa mwezi mpya, au kwa lugha nyingine tunasema new moon. Kila lililo jema likufuate, hasa tunapokwenda kuumaliza huu mwaka na kuanza mwaka mpya. Bado ninayo mengi sana ya kuambia, ila tu amini kwamba wewe ni mshindi. Hujaandikiwa kufeli hapa duniani, na katika huu mwaka mpya tunaokwenda kuanza, wewe ni mshindi. Mwaka wako utakwenda kuwa ni mwaka mzuri sana. Unaweza kujitamkia neno lolote ile baraka na ukaliandika hapo chini kwenye comments, na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninakwenda kuamuru na ikawe hivyo kama ambavyo umeandika. Tafadhali sana share video hii na wale wote uwapendao, ili na wao waweze kujifunza. Asante sana na karibu tena.